Mheshimiwa, kwanza nataka nianze na kuiweka kuiweka vizuri swala la mchakato mzima kutoka mwanzo wake mpaka hapa tulipofikia, bwana speaker, ya kwamba utaratibu wenyewe ambao ulitumika katika kufikia mahali tulipo hivi sasa kuwa na bill, ripoti zimekuwa katika hali ya kukanganyana kutoka Bomas 1, bwana speaker, KICC, bwana speaker, na Bomas 2. Ripoti zote, mheshimiwa speaker, zilikuwa zinakanganyana. Mheshimiwa speaker, tumesikia ya kwamba bill ambayo imepelekwa katika county assembly, kwenye mabunge ya county kwenda kuzungumziwa, mheshimiwa speaker, ni kwamba bill hii, asante, proceed, asante mheshimiwa speaker, bill ambayo ilipelekwa katika mabunge yetu ya county, tulipata kujua ya kwamba bill ile ambayo IEBC chairman alitoa, amani alipata kopi moja ikakuwa gazetted, lakini ile ambazo zimepelekwa kwa county assembly kuzungumziwa zilitoka kwa secretariat ya BBI, mheshimiwa speaker, ambayo zilipofika kwa chairman ambaye ni Chebukati, mheshimiwa speaker, hazikuwa bills ambazo zimekuwa gazetted. Mheshimiwa speaker, mimi nataka niseme ya kwamba hilo peke yake, mheshimiwa speaker, inamaanisha kwamba tayari sheria ilikuwa imehujumiwa, kwa sababu zile bills ambazo zimefika kule katika mabunge yetu ya county, mheshimiwa speaker, tumepata kujua nyingine zilikuwa sawa, nyingine hazikuwa sawa. Na kwa sababu hiyo, Mr. Speaker, mimi nataka niseme na pinga, kwa sababu hatujui hata leo tukipitisha, sisi kama bunge tukipitisha, hakuna ukweli ambao ambao tuko nao ya kwamba bill hii tumepitisha na itakayoenda sasa labda kwa referendum ama kwa kura ya maoni, mheshimiwa speaker, itakuwa iko sawa, kwa sababu inaonekana kuna bills nyingi ambazo kila leo inatolewa hii, kesho inatolewa ile. Kwa sababu hiyo, mheshimiwa speaker, hakuna uaminifu katika mchakato mzima huu wa BBI. Mheshimiwa speaker, jambo ambalo mimi limenistajabisha si kwamba ati tumevunja sheria kama bunge, lakini ni jambo la aibu, mheshimiwa speaker, kwamba kikao cha dharura, kikao hususan, kinaweza kuitwa, wabunge wanaweza kuitwa kutoka kwa muhula wao wa mapumziko kuja kwa kikao cha dharura kuja kuzungumzia mchakato wa BBI badala ya kuzungumzia matatizo yanayomwathiri mwananchi katika hali hii ngumu ya maisha katika nchi yetu ya Kenya. Mheshimiwa speaker, tungekuwa leo tunazungumzia angalau ripoti ya kutoka kwa Wizara ya Afya na mchakato mzima ambao serikali yetu kupitia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta imeweka kumhusu mwananchi, mheshimiwa speaker. Lakini leo tunazungumzia order, Honorable Aisha, what is out of order, Honorable Bui Robert? Yeah, thank you, Mr. Speaker. I'm on a point of order. I have listened very keenly to my sister, the Honorable Member for Malindi. And Mr. Speaker, she has stated unanswered that members of parliament have been called back from resting. Mr. Speaker, I wanted to go on record that we were not at home resting. We were actually stopped from being in parliament because of the COVID-19. So we've come actually here to come and deal with issues of BBI, not because we've come from resting, but because we are closed. We would have actually been in parliament. Mr. Speaker, is she in order? To say that we are coming from home, we are supposed to be resting? Mheshimiwa speaker, Kiswahili kitukuzwe. Clearly you are giving certain information to Honorable Aisha. It's not a point of order. Honorable Aisha, proceed. Mheshimiwa speaker,
Kiswahili kitukuzwe. Tumetoka kwenye mapumziko na tukaitwa hususan kwa kikao maalum. Kwa hivyo hapo hakuna hoja ambayo inatatiza mheshimiwa. Na nataka pia labda ningekushauri ukapata kidogo darasa la Kiswahili, manake ni lugha ambayo inaeleweka kikatiba, inatambulika kikatiba. Mheshimiwa Speaker, nataka niseme ya kwamba wananchi katika taifa letu la Kenya, Mheshimiwa Speaker, ambao sisi wametupa nguvu zao kuweza kuwasemea katika bunge hili. Mheshimiwa Speaker, leo wananchi wanaumia na ugonjwa wa corona. Oxygen katika hospitali zetu hakuna. Mheshimiwa Speaker, watu wamechukua loan wanakufa na depression. Watu wana mizigo mikubwa. Leo sisi tunakuja hapa kuzungumzia bill, Mheshimiwa Speaker, ambayo kwanza inatuongezea mzigo, inaongezea mzigo Wanjiku ambaye tayari sahihi ana mzigo wa kutulipa mishahara sisi wabunge 416. Tunazungumzia kumuongezea mzigo wa 650 ya wabunge, Mheshimiwa Speaker. Mheshimiwa Speaker, Wanjiku kule nje hakuna vile, Mheshimiwa Speaker, sisi wabunge tunakosa mshahara hivi leo. Mshahara wetu tunaupata kikamilifu, Mheshimiwa Speaker. Lakini walioko kule nje wanaumia, Mheshimiwa Speaker. Ukiangalia biashara ya utalii, ukiangalia transport industry, Mheshimiwa Speaker, ni watu ambao wamefinyiliwa na sekta nyingi za watu ambao wanafanya biashara katika nchi yetu ya Kenya. Ni mikakati gani ambayo sisi kama bunge ama sisi kama taifa kwa niaba ya mwananchi wa chini tumeiweka, Mheshimiwa Speaker? Ukiangalia hakuna. Mheshimiwa Speaker, mimi nataka kusema hivi. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 6:33 kwamba tutafute ufalme wa mbinguni na vyote tutaongezewa. Lakini katika taifa la Kenya tunasikia ya kwamba tutafute BBI na mizigo yote tutaongezewa, Mheshimiwa Speaker. Tutaongezewa ushuru kwa sababu ya kulipa wabunge 650. Mheshimiwa Speaker, tutaongezewa mizigo ya kodi. Mheshimiwa Speaker, ni jambo la kusikitisha sana. Tunapokaa hapa waheshimiwa, na waomba tufikirie mwananchi kwanza. Mheshimiwa Speaker, hakuna, mimi naamini ya kwamba hakuna, Mheshimiwa Speaker, aliyesema anahitaji wabunge 650 katika bunge la 13 linalokuja, Mheshimiwa Speaker. Ndio maana tunasema ripoti hii ama bill hii, Mheshimiwa Speaker, ni ya kukataliwa. Na wananchi kule nje, nina imani leo wananiona, ya kwamba tutakapopitisha, watakapopitisha, watakaoumia ni wananchi. Sisi tutakuwa starehe hapa hata kama tuko 700, watatulipa. Kwa hivyo mimi nataka niseme wananchi kule nje wajipange na wajue ya kwamba huu ni mzigo wao, si mzigo wa wabunge ambao wamekaa starehe ndani ya bunge hili letu la taifa. Kwa hivyo mimi nataka niwasihi, wakati kama yote yataenda paka yawarudie wao, Mheshimiwa Speaker, nataka niwaombe, nataka niongee na taifa ya kwamba huu mzigo hakuna atakayeutoa kwa mabega yao isipokuwa wao watakaoweza kufanya hivyo ni wananchi wenyewe. Asanteni sana.